Victoria Sweater. Alright. What's your mic? Enrico, you see, Tower, my daughter, my baby, Alpha. Itatuumiza sisi mahasi. For the respect I have for boyfriends, for the respect I have for husbands, I will not tempt people's peoples. Mkitoa mchati, waanze kuniangalia na tamaa, mpigane, alafu muachane. Mimi sitaki scandal kama za Willy Paul. Ladies and gentlemen. We are about to introduce. Nasikia msanii mkubwa shangi hapa, asim kubwa sana, nikichapa stua tu. Kuna msanii hapa. Kuna chakoza calligraph. Hapana, kuna msanii hapa anataka tu support. Ni upcoming. Usijaribu. Nikitoa msanii hapa. Tafadhali mjifuate mnamjua. Mjifuate mnampenda. Nikijana tuna support kama William Loso. Nikijana wa Kayole. Ladies and gentlemen, yes. I have the names here. Kama wanaweza ama hawawezi. Wanaweza, ladies and gentlemen. Yes. This lady. Yes. Is sexy. Yes. This lady. Yes. Is elegant. Yes. This lady. Yes. Ladies and gentlemen, make some noise. Show some love for the sexy. Ya huyu ukitaka drinka usijaribu kujiwekea, huyu atakuwekea. Yes. Yeah. Your Excellency. Pia unaweza gusa mkitaka. Aya, boss. Sawa. Your Excellency. Ambaye. Tunasema karibu katika zimio la kifua. Na tunasema wewe utamua nani unaweza. So I'm going to call these people. Right. So Amba utatuambia. So Eric, yes, I have one announcement. So one of our technical guys, actually, the camera lady pale amepoteza one of her microphones and it's still on. So if you spot it, tafadhali, unaweza ileta kwa security pale ama kwa technical guys. Thank you very much. Wacha ujaluo mingi wewe. All right. Ladies and gentlemen, put your hands together, show some love.
Are you calling the names? So when they come, they will go where Anthony is first, and then they will come to us too. Okay. Yani ni ambari watu wanaona hapa hawa wanaume. Hawa mafisi. How much is Arimis? Arimis is a kwa sababu unajua wanaume mko sawa. Your girlfriends are looking at me, look at Ambari. Alright, ladies and gentlemen, let's do this. Ambari, what are the five finalists? One of them walks away with half a million Kenyan shillings right here, right now. Ladies and gentlemen, wapa kofi yake, the one and only Steven. Steven ako apa? Mani Steven. Steven, Peter pale kwa mzungu pale. Steven ako apa? Ako apa Steven? Ambari! Where is Steven? Steven, go inaweza. Steven, do play Kenya and Buana. Ladies and gentlemen, boys and girls, hey, Steve-O, come on, come on, wapi makofi zake Steve uko sawa uko juu kama bea unga uko juu kama bea unga wapi makofi ya Johnny kwa wapi unajua Johnny kwa wapi adoro Johnny DJ iko sawa wapi makofi ya Pito man Pito Pito, Pito ndio huyo, karibu bro. Wapi Alois? Ibra. Alois, ndio. Alois, wapi? Alois wapi? Alois wapi? Abarieza. Alois wapi? Wapi Kennedy huyo. So I think tuko sawa. Ni aje tuko watano. Alisa chakuja. Alisa wapi? Na tuko watano, sio? Aya. Ukwambe. Oh, tunaweza sabu ule bora. Alo, DJ. Weka yo ngoma cheza. Kwa sasa, the Queen herself, the Princess, Her Excellency, Women Rep Governor, ataamua, huwa mwimu ya nashinda tu, juu watasema, unaza kuwa na chari yako hapa, na kumu misha wangea kuko backstage. So, wewe, we just give you the powers to decide, nani wewe wanaona, anaweza kiwewe, na kuna wadi, so kupatia mtu ya, so utapatia, sisi tutafanyaje? DJ tafutie ngoma ya kuflex, ngoma ya kutembea. Ama siku wewe fanya vile utafanya, kutaka ku dance. Sawa. Haya. Ladies and gentlemen, DJ twende. Tunaanza na nani? Tunaanza na bro studio. Haya, sawa. So fanya tu vitu zako hapa. Sisi ni kudance ama ni kuflex. DJ.
vizuri vizuri. Wewe sio kila mtu one by one. Usichanganye mkapa. Wanza wasome nyuma. Wanza. Ah, ¿cuánto?
ladies and gentlemen, anamtafutia pale Max zake. The class anatafuta pale kama mwalimu. Amempatia 6. Wapi makofi yake tafadhali? Nipea 6. Nipea 6. Kuna boss. Bas. Huko akifungana shule ni hivyo. Akifungana shule ni hivyo. Bas. Umempatia Max ngapi? Basi kazi pale. Anatafuta pale. Tony, where's Tony, my brother? Amempatia 8. Hey, namba 8 kama utopizo ama kibera. Buda boss, kuja tuona na kwa ngapi buda. Basi pale anatafuta chama ya buda bila kama kana buda pale. Anatafuta pale namba 4 kama kana buda kama kana buda makabe. Anatafuta pale namba 4 kama kana kitu kuna buda. Anatafuta buda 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 buda. Amempata kwa sita pale. Iko sawa, iko sawa. Pito. Iko sawa. Basi pale Pito hasimamu mbele yake pale ambarei anatafuta ile namba tampatia itakuwa ni gani wakati wote kwa sasa anaenda kupewa namba moja anachagua moja mbili tatu pale anachanganya moja mbili tatu pale anatafuta namba kumpatia Pito namba anakwenda kwa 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 wakati wote sasa. Go! CJ, Amare, sasa unataka, you cannot choose for three men. You can't have three husbands. Oh, you can. Yeah, so you can. Where ni amba? Where ni amba? Sasa iko hivi, wase, iko hivi, ya? Iko hivi. Tunaenda ile part sasa ya kupea na 500,000 ndio sasa tuite map, huyo upcoming. So kitu nape ni simple sana. Hatutaki ambaye a decide ati ni nani anashinda 500,000. Yes, you want to pick an easy one. Pata kuna wale atapatia namba 2 namba 3 na watu wake namba 8. But for now, we have one last final challenge, yeah? Ndio tunacheza ngoma. Itapenda hapa. Mtavo through hizo nini yule mtu atamaliza wa kwanza atakuja hapa kichukua 500,000, yeah? So kuna courses hapa. Watago through, watago above, watago between, watabeba, watanguka, waamke. Ule wa kwanza kumaliza anaenda nyumbani na 500,000 Kenyan shillings. DJ, nipe ngoma nikifanya watu wangu. Nipe ngoma nikifanya.